naona tangu juzi mwanitafuta, na sijui kama pengine mlikuwa mko na jambo gani ambalo nataka kuongea na ninyi. Kwa tuko na kitu tunataka tukueleze kidogo, sasa sijui kama uko na nafasi. Kuna nafasi, ndio maanake nita hapa ili tujaribu kuongea na nisikilize kama pengine kitu gani chenye mnataka kuniambia. Mimi nilikuwa nataka kukuuliza kwa mdogo, ule urithi babangu tena bado uko au? Ah, urithi wa babako bado uko? Si ule urithi ni mali yenu? Ile ni mali yenu ile. Naona baba yenu alipo kabla afariki aliniita, na ni kama mjuavyo tu alituita sote mimi watoto wake na pamoja na mimi, kanielezea mbele zenu kwamba hii rasilimali yote ambayo iko hapa niliwaandikishia hawa kama watoto wako pia. Sasa mali iko kwa ufupi, rasilimali zote ambazo mliachiwa na wazee wenu, mali zote ziko nazo. Sawa. Ni kama uko na swali pia. Na hata zile ng'ombe nazo ni urithi wa baba? Ng'ombe? Mwanzo zile ng'ombe zile, mamangu, uliandikiwa wewe. Unaona? Zile ng'ombe basi uliandikiwa wewe. Zote, yani kila kitu chenye kiko pale kwa nne kwa zile karatasi, zote ni mali zenu. Hakuna mali yoyote ambayo iliandikiwa mtu mwingine isipokuwa ni mimi. Manake wazazi wenu walijaribu kung'ang'ana kama alivyonielezea, ili kujipanga na kujaribu kumwekea mambo mazuri nyinyi. Unaona? Ili mkiwa mmeshakuwa wakubwa, mwe hakuna ile mambo na kusumbuka huku na huku. Kwa hivyo rasilimali zote ziko. Sijui kama pengine mko na swali jingine ama ilikuwa ni hilo tu. Kikweli ilikuwa ni hilo tayari. Ilikuwa ni hilo. Ah, basi msiwe na shaka. Kila kitu iko sawa. Sawa. Kila kitu iko sawa. Sasa mimi acha, kuna pahali nafika kidogo, nikaangalia mambo alafu nitarudi. Ni sawa sawa? Sawa. Baadaye. Sawa. Sasa dada, umesikia kuna mdogo nisema? Nasikia. Sasa hapa tasubiri, hizo siku zenye watakuja kugawanyize mali zetu, zinaweza kwa ng'ombe sijali, kama hivyo kila kitu kitakuwa sawa. Lakini huyo mdogo huyu tumwangalie vizuri, kwa sababu anaweza kutupiga pia. Au sio? Na shaka, ndio shaka. Kwa hiyo nisimama kama mkubwa wako. Sawa. Rasilimali za wazazi wao. Ya, haiwezekani. Lazima nifanye jambo. Lazima hapa nifanye jambo ili zile mali zote, ili zile mali zote zitazimiliki mimi. Na kama haiwezekani, watoto wadogo wale wanaweza kudaisha zile nini, zile rasilimali? Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Lazima ni na yule rafiki yangu yule Bobla, acha nitafute mara hiyo. Sasa maanake nikiwachilia hivi ai, nitakosa kila kitu kabisa. Najua kwamba kazi zake zile za piga ua. Hello. Huyu ni Mr. B huyu. Oh, salama sana. Vipi, waendeleaje hali yako? Yangu iko sawa. Mbona mko
Nimekaa kimya lakini saa hii mzee kuna jambo ambalo nataka kukuhusisha kidogo. Hilo jambo nafikiri tukionana kwa pamoja nitakuelezea tu vizuri, manake huenda upande mwingine likaniweka pale ambapo sipo. Najua maskani kwako. Sawa sawa. Patia direction ya kuja hapa. Bari yako dada. Bari yako. Nilikuwa nimekuja hapa nimeagana na mkuu wenu. Kuna nini hapa? Kuna mkuu wenu ndio tumewasiliana. Simjui. Na sisi hatuna issue yote. Nimetoka mtaa huo huko chini huko. Sasa simsikilize, mimi nimekuja hapa kwa kuni kupeana kazi. Tulieni. Si jogo askari. No. Mimi si askari. Wewe ni undercover. No. Wewe ni undercover. No. Wewe ni nani? Msachi. Sikilizeni kidogo, jamani, sikilizeni. Msachi. Leta simu hapa. Mimi nimekuja hapa kwa mchongo wa kazi. Na sikuja tu bure hapa. Nimewasiliana na bosi wenu. Wewe ukimwona bosi unaweza. Mimi nikimwona bosi hapo mambo itakuwa sawa. Nimemfahamu. Sikumwona huyo bosi wenu. Wewe ukimwona unaweza mfahamu. Namfahamu. Si hata niko na mawasiliano yake. Yako. Nimekuja hapa kwa ninaje tumewasiliana. Leo. Ndio mimi. Asante kwa kusikiliza. Ndio kama tunaweza kwenda kando kidogo. Mwenye ngome hii hakuna kijasiri. Sema dharau sikiki. Okay, sawa sawa. Mimi jambo lenye nimenileta hapa kama nilivyokufahamisha kwa simu, kuna mambo kidogo naona huenda yakawa hayataenda vizuri. So mimi nimekuja hapa kukupatia tu kazi. Manake kuna ndugu yangu aliacha mali. Kuna urithi fulani aliuacha pale nyumbani na aliwaachia wadogo, watoto wake kufupi. Sasa wale watoto saa hii wanataka kufuatilia ile mambo na zile stakabadhi zote ambazo niko nazo mimi, manake wazazi wao walinipatia. Ongea maneno mengi sana. Na mashauriti? Hapo. Urithi sasa. Urithi wa watoto wanataka kukaa nao wenyewe saa hii. Kwa hivyo namaanisha wazazi wao watoto walipofariki, urithi kwa wewe. Hapo. Urithi nimeachiwa mimi na kila kitu niko nacho mimi. Hapo shida iko wapi? Hapo shida inakuja hivi. Wale watoto wanataka zile mali. Watakaje? Mimi nataka wale watoto. Mwanzo kuna mmoja huyo ndo anajifanya kichwa maji sana. Ndio ngapi watoto wangapi? Wawili.
msichana na mvulana. Sasa huyo mvulana ndo ambaye kidogo anafuatilia hayo mambo. So mimi nataka mmoja, yani nataka kawaangamize wote wawili. Hiyo kazi ndogo sana. Kwa hivyo nimekuona wewe rafiki yangu. Hiyo kazi unaiweza. Ndio maana yake nimekupata hapa. Sawa sawa. Hapo mfika. Naona wanangu hao. Hao wanangu wazee wa batisi. Wana wote minawamini kusikwazi. Sala basi. Kazi hiyo malipo yake milioni mbili. Hiyo si shida milioni mbili. Ni bora ile kazi ifanyike. Milioni mbili si shida. Bora kazi ifanyike. Sasa sasa tumesikia hilo chako. Wenene na chini. Sawa sawa. Haina haja mkono hapa kambini. Kurusi kabisa kutana mkono. Sikia kazi. Hiyo kidogo sana. Inaamini. Na mimi nawezekana. Sasa basi. Bila kupoteza muda. Big. Naam boss. Nakuamini upande wa driver. Safi sana. Sasa basi. Naam. Sio watu. Naam boss. Nakuamini upande wa kuika wakati mtu yote, si ndio? Ndio boss. Eh. Kamanda. Naam, nakuona. Sasa wewe sasa kamanda. Na kwa mimi upande wote wa kuchora. Sasa basi. Bigi, swatu, na kamanda. Fanya hiyo kazi. Sawa boss. Sasa wewe tunapo. Sawa boss. Wewe keke. Yes. Sasa basi. Nibaki hapo. Subiri mzigo. Sawa. Kiingia. Hiyo ni mali. Sawa. Hata hiyo taridi. Sawa. Thank you.
gera tunakuwa tulifanya. Leo kwa nzuri sana. Sasa basi, mfanikiwa kumpata huyu. Vijana hivi kijana, mjifanikiwa? Sasa basi, ndio pesa ambayo itafanya kampi yetu iwe sawa. Sasa vijana, hata kila mmoja atakuwa vizuri sana. Sawa basi. Huyu mfano mwema sana. Sasa kwa kwa muda. Sawa. Huyu mwingine hapa. Sawa. Hapa kuna mzee mmoja. Jini, wakufali vijana. Bosi, siyafungwa kamba huu, ama? Haina haja mtu mdogo sana, haina haja kamba. Sawa, sawa. Hawezi sumbwa askari wote kwa hapa. Sawa. Sawa, sawa. Sawa, hapa mwaka. Yuma ba, jiba ba. Mtu no. Mfatile vijana, paka mleke hapa. Sawa. Sawa. Vijana, kasibuyi sana. Kuliza kitu gani wewe rafiki yako ungeita amefika hapa kweli ngo subu sijamuona wewe ah sisi kama fanya nini kabisa yani kulikoni yani wewe anachanganya kabisa akili yani vipi anataka kuchizi huyu nimemtuma toka asubuhi hadi saa 12 sijamuona basi hiyo ndio kumwangalia yako baba kumdogo kazini kama utampata sawa lakini sasa kama uko huko sasa ni matatizo Sawa lakini, acha nifikie haraka. Sawa. Sawa. Waenda wapi? Mungu basi nikuwa kupata wewe kwa kasini kwako. Walipata kazini kabisa? Yee. Yeah. Kuliko ni kwa ni nyumbani? Memtuma huyu sistangu gift huyu. Aa. Tanga asubuhi hadi saa hii. Bado kumuona. Umemtuma wapi kwa niwe? Dukani pale kibandani pale kwa mamake. Mamake nani ule? Ule mamake Joy? Huyo mwenye huyo akachukua nyanya. Waona? Lakini toka asubuhi hadi saa hii 12. Bado kumuona.